guys. Karibu. Ambe karibu tunywe chai. Ambe karibu tunywe chai. Ay. Na mkate. Sema, sawa umeona mkate. Waoneshe chai. Waoneshe chai basi. Wakambia chukua. Ambe karibu. Karibu. Ambe welcome to our breakfast. Sema. Tuko wapi hapa? Hapa. Mhm. Hata kameleta. Kwa your aunt. Mm. Your aunt who? Sema, welcome to our aunt's place. We are taking breakfast. Ona venye unaeka hapa kwa meza tena alafu ukule. Ona venye umechafua tena. This girl is simply I want drink tea. At most, start. I'm going to go to the school. I'm going to go to the house.
Forgive me, let her. Ella, what? Let her do me forgive again. More of you. Okay, fine. Forget to the next one. Unaweka hapo kando? Sawa, weka kando ni ndatoa. Ndatoa. Ipo ndo nakuwekea kando. Atutoe. Ati penye tunaweka kando alafu unatoa. Thank you. High five. Thank you. Let her yoke for you. Don't let her do this to the chapel. Watch my series.
I'm a friend. I'm a friend. Nana mama. Ella has been vlogging me. Today I'm going to watch Jewish matchmaking. No, Ella, today is my TV date. Staki mnani. I could trust me na kumbeba. Ella, I trust me na kumbeba. Acha kumbeba mimi. Mwende mcheze na huko aki. At least hapa ni kubwa mnaweza kupata place ya kucheze. Just to watch nini. I watch. You are under arrest. Ili wachingi siku ingine Jewish. Ipa wedding ya Jewish. Ili kakua interesting. Leo tuna watch Ella na Ruth. See, tuko na movie date now, my sister. You go and play. Na chawa tupo kwa bedroom. Today, tutawa ignore. It's our day.